baada ya zile ananitokaja na mimi ndo nilimuingisha mjini. Mtu sasa unaona hiyo ndo wivu wako nayo. Wao wamekaa hapa town hajaipelekwa Europe. Kasipula ameingia Europe 9 countries inawauma. Sio watu wengine. Bani Asila ananitokaja. Bani Asila nimekuambia. Bani Asila anaimba gospel music am Muslim bro, acha kunitafuta na maneno. So usiniongeleshe kuhusu Bani Asila, usiniongeleshe kuhusu gospel artist. I don't talk about gospel artist. I don't know about gospel bro. I'm Muslim. Siku nye brother alikuwa anakula maisha magumu wa kukua. Unajua some of us mtu aje tukikula maisha tunajua kuishi na tunajua kuteseka. Kama wewe hujai kugonjeka nyumbani kwenu paka malaria ukatapika yellow, usini advise mimi. Kama kwenu hujai kuwa na umbwa mkakutana huko matanga, imeenda kutafuta chakula, umeenda kutafuta chakula kwa matanga, usini advise. Kama hujai fukuzwa kwa shule, ukaenda pale nje, ukasimama pale nje, ukangojea mwalimu akatoka kwa class, ukarudi, don't advise me. Unapata hiyo point? Kama hujai rudi lunch nyumbani ukapata mamako na mamako anakula, unarudi shule bila kula kitu, usini advise. Wacha kuni advise. Kama hujai kufukuzwa na mwanamke kwa nyumba Nairobi na pepo baki saa 8 ya usiku, usini advise. Kama kwa option mpaka pote mtoto wako kwa mtoto analipoti, don't advise me. Sisi tumekula maisha, tumeishi ma hoteli Ngara, tumefungua manyumba. Usitu advise wa mtoto mjinga mpumbavu. Ende. A very warm welcome to Online Media. My name is Duncan Jamal and of course I am with Blessy. Beka Africa, yeah. Exactly. So hapa katikati tuko na the president mwenyewe, msemaji wa mtaa, msemaji wa president. Baba. Yani 2-3 years kwa industry, tangu apate hii cheo yake haja reduce. Hebu tumsalimie tujue anaendelea aje. Mungu anasaidia, Mungu ni mwema kila wakati. Unajua sisi kawaida tunasema kwanza kama Waislamu tunasema salamu alaykum, alafu Wakristo tunasema Bwana asifiwe. Mambo inazidi kusonga mbele. Tuko wapi Kasipul? Tuko of course, tuko Uhuru Gardens. Tunaadhimisha kitu inaitwa Africa for Haiti. Harmony for Haiti concert ambayo tumejumuika kwa pamoja together with the Minister of Foreign Affairs, Minister of Interior, kwa kukuja pamoja na stakeholders tofauti, of course the NGOs, na kila mtu amekuja kuhakikisha kwamba tuko na amani na mandugu zetu pale Haiti. So tumekuja tukufahamisha watu ya kwamba tunataka kushare culture ya Haiti na Kenya. Wajua we share a lot of things with Haiti. Unaona Haiti kama pale Lamu, Lamu ukiangalia mazingira ya Lamu ni sawa tu na mazingira ya Haiti. So wale ni mandugu zetu kule, wamepata changamoto ambao sisi wote tunafahamu, lakini kama mandugu zetu wa Afrika ni juhudi yetu kusimama pamoja nao wakati huu na kuhakikisha kuna amani pale Haiti. Kasipul. Tuanze, tubaki hapo Haiti kidogo. Yes. Pale tuliona president alitoa polisi akawapeleka huko polisi wetu. Yes. Wewe uko na maoni yapi? Because kuna watu ambao walikuwa nasema si vizuri ile kufanya. Yes. Chukua mic ya mshikaji ameingia. Naweza kusema hivi, naweza kurudilia na niseme hivi. Tusikue watu wenye tunaongea vitu ambazo hatuzijui. Kwa sababu leo hii tuko na matroops Congo. Why you not talking about the troops in Congo? Why you not talking about matroops ambao wanaweka peacekeeping kila kona? Ni juhudi yetu sisi kama wa Kenya, na tunapenda inchi ya Afrika na pia wa Afrika wenzetu ambao wako upande hiyo nyingine, kuhakikisha wakati kuna shida kwenye inchi zao, sisi tunatoka tunawasaidia. Kwa sababu unaposaidia ndugu yako, kesho pia utakuwa na shida na utasaidiwa. Hatusemi ya kwamba kutakuwa na vita Kenya. No, hatusemi hivyo. Lakini tunasema kwamba Mungu akutubariki na amani, mbona sisi tusisaidie mandugu zetu kuregesha amani? So hizi zote ni political. Unasikia mtu anaamuka anaanza kuongea, oh, mapolisi pale Haiti wanapitia changamoto, hawalipwi. Ila hali tunaona IG anasimama anasema kwamba mapolisi wamepokea mshahara wao. Tunaona mapolisi walalamiki. So hizi zote ni porojo na ni mambo ya kawaida ambao wapinzani wanaweza kutumia kutaka kuhakikisha kwamba wanatumia ndio wapate political call mileage. But I can assure you guys ya kwamba maaskari wetu wamefanya kazi mzuri. In fact, watu wa Haiti wanatamani sana wakae na maaskari wetu kwa sababu amani imerudi pale Haiti na watu wanazidi they are doing great job. Na very soon nataka niwahakikishia kwamba nitakuwa naenda Haiti kuenda kukutana na maaskari wetu, tufanye nao sherehe kidogo, tuwaoneshe vile wanaendelea. So hizi maporojo na maneno za wanasiasa ambao wanataka kutake mileage kupitia serikali, tunasema nyamazisheni mdomo. Tunafanya kazi na kazi ni ya kwamba tunahakikisha mandugu zetu wamepata amani popote walipo. Naam, chao wa rais, kumekuwa na vitu mingi ambayo imehappen Kenya. Yes. The past 2 weeks.
First of all ni story ya Obinna. Yes. Yeye pale watu wamesema ana create many YouTube channels na anaangalia watu. Wewe kama msemaji wa industry. Yes. Una yapi kwa Obinna? Mbona nyinyi msiende ku create YouTube channel nyinyi mingi? Mbona yeye akicreate mnaongea? Mtu aje wewe kama YouTuber kama mtu yote hakuna mkazo amekataa create YouTube channel 6 7 8 9 10. Muache hizo wivu zenye tunakuanga nazo sana sana mandugu zetu wa Afrika tuna fulani kama mtu akifanikiwa nataka kuongea kuhusu channels zake. I don't see that talk about channels za Obinna na wakati Obinna ana hustle akitoka chini akijenga brand yake hakuna mtu aliongelea kuhusu maneno yake. Wacha Obinna atengeneze channel 10, wewe kama ni YouTuber tengeneza kwa channel 10. Wacha kuwa na roho za husda na ndo siku zote. Tunawaambia kwamba adui ya msanii sio fan ni msanii, adui wa YouTuber sio fan ni YouTuber. Watu wanaongea nyinyi ma YouTuber mmeweka accounts zenu fake pseudo mnaenda kuongea na mtandike hiyo kwa vile mna wivu mnaona Obinna anakuwa successful kuwashinda. So usiseme watu wanaongea, sema sisi wenye ni oppositions ambao sisi ni ma YouTuber tunasikilia Obinna wivu anakula upepo kutushinda ndio tunaongelea. Mafans wako fiti wana enjoy nini na ndio maana wana subscribe wana like na wana tick. Fanyeni muombe Mungu pia nyemfike hiyo level. Waje kusema watu wanasema mafans wako sawa. Mafans wana enjoy ni kama siku za zile zingine. Oh Kasipul apendwa na mafans. Mbona anatamba? Mbona anakula upepo? Mbona anakula pipa? Wangapi wenye wako huko nje wakuli pipa kunishinda? Ni kwamba ni wivu tu. Kasipul aimbi, Kasipul afanye chochote na sasa hii shejo yangu imejaa. Niko jana naenda Bali, Germany, nitakuwa Tanzania, nitakuwa Haiti, nitakuwa naenda USA. Ni wivu tu ya wasanii wengine wenye wamekaa underground siku mingi na roho yao chafu ndio inafanya watoki. Ndio anaongea. So msiongee kuhusu mafans. Ni nyinyi ndio mnaongea. Mko na Masudo account tunawajua. Okay, tukiwa hapo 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 kwa Onga Obinna. Watu huko nje wanasema ITO tema Facebook watakosana very soon na anatumiwa. Ndio mnaomba ndio maombi ya kila mtu mwenye ako na roho chafu, roho ya husda. Roho mbaya. Na naomba kila mtu mnafahamu msilimike. Ndio roho ya husda mko nazo ni roho mbaya chafu chafu zile roho chafu chafu za warogi za wachawi. Mungu akifungua macho yenu atatu mtajua binadamu. Hata Mungu akifungua macho atatu akuwekea watu wana roho mbaya. Demo wa Facebook mmekuwa na nyinyi YouTubers mmekuwa na yeye miaka yote. Mlikuwa mnakuja Zandani Street mnafuatana demo wa Facebook anawabebea kamera. Mimi nalikwambia huyu mtoto mbona ako sawa? Huyu mtoto simmsupporti. Akatoka hivyo kidogo kidogo tumeanza naye akachukuliwa na Obinna. Sasa Obinna anakuaje mbaya? Sasa alipata Obinna penye amekaa. Muache kuwa na roho safi. Sio watu wanasema wasanii wenye wamepotamani opportunity, wameshindwa wanachukua tena pseudo account wanaenda kuongea. Tunawacheka, tunawacheka. Yaani ni chuki. Unajua saa hii watu wenye wanaongelewa ni Obinna, demo wa Facebook. Of course Mzito Kasipul ndo wanaongelewa. Watu wenye wanatamba shee. Wao walikula pepo lini mwisho? Wao walikula pipa lini mwisho? Every day. Wao walikula pipa eh. Na kupeleka Tanzania ukule pepo mara moja kwa vile ni mtoto wa kidogo utabaki wewe ni mtoto. Okay. Tukiongelelea upepo, wewe umekuwa ukitembea na Gospel One na mambo ya gospel ukiwa pale na siongelei gospel music. I'm not a Christian, I'm a Muslim. Why should I talk about gospel music? Mimi nilisilimika, so umejua. So naongelea kuhusu Gospel One, kuhusu Guardian. Kwa nini Guardian anafanya muziki ya gospel? Tunamuombea kila laheri, tunamuombea apande juu azidi kupanda, but don't talk about gospel. I'm a Muslim. Why should I talk about gospel music? Because we don't say now. Acha hiyo, mimi ni Muislamu. Mimi niulize kuhusu vitu za Kiislamu. Imani yangu ni ya Kiislamu. Mimi sio imani ya Ukristo. Unapata point? Nilitoka Ukristo nikakuja Uislamu. Nimewaacha huko Ukristo, ungutafuteni wasanii wa Ukristo huko waulize maswali. Sio wewe na Benasila. Mimi na Benasila tutakutembeaje na yeye? Mimi nilikuwa na Benasila kama bado mimi Mkristo, mimi ni Muislamu tunamejea na mtu wa gospel. Mimi ni Muislamu shehe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Oh, Muislamu wenzangu huyo ndugu yangu. Muislamu mwenye mkubwa sana. Kuja usalimie watu kwa media. Muislamu mkubwa sana kwa Kiislamu huyo. Unaona vile tunapendana? Salama. Kumsalam, tunasalimiana, tukitoka hapa ananipea maokoto. Tuko hivyo, tunaishi kwa amani. Uislamu raha. Uislamu raha. Sio ati nilichoka huko, nilipewa kwa shida, nilipata shida huko kwingine. Bro, karibu bro. Hatu leo mitambo kwa karibu bro. Kama kwa Muislamu. Una unaona ngozi yangu, mtoto kike. Wewe unajua hata sifai kusalimiana naye. Kwa vile sitaki kuwa na mama vitu ambazo zininiwe. Tutoki kwa ruhusa kusalimia. Kaspol. Hapo kwa kusema maukoto, yes. Inamaanisha kumekuwa na zandani kwamba Bani Asila alikutoka. Bani Asila ananitokaje na mimi ndo nilimuingisha mjini? Mtu sasa unaona hiyo ndo wivu wako nayo. Wao wamekaa hapa town hajaipelekwa Europe. Kasipula ameingia Europe 9 countries inawauma. Sasa watu wengine Bani Asila anatokaje? Bani Asila nimekuambia, Bani Asila anaimba gospel music, I'm Muslim bro, acha kunitafuta na maneno. Za so usiniongeleshe kuhusu Bani Asila, usiniongeleshe
kuhusu gospel artist. I don't talk about gospel artist. I don't know about gospel, bro. I'm Muslim. Yeah. Talk about Muslim. Now, bado kuna swali moja hapa. Yes. Pale last week kumekuwa na kitu ambao imetrend sana. Yes. Tivishi. Yeah. Aliingiliwa na Pastor Ben Kengei. Yes. Now, alafu after a few days waka meet, then ikakuwa ati ilikuwa ni quickie. Yes. Wewe kama bado tunarudi pale ya kwamba umesema Pastor nani? Kengei. Sasa mimi siongelee wa Kristo bro. Niulize kitu kingine. Ingine tena. Tumeona pale Nyeri watoto wamekufa kwa 17 sababu ya moto ambao umetokea. Kuna nipi la kusema hapo? Oh, no. Naomba unajua dini ya Kiislamu inasema kila nafsi itaonja mauti na kila mtu ameandikiwa wewe kuzaliwa kwako vile tu ulipatikana kwa tumbo vile tu ulipatikana kwa tumbo miezi kama siku nyingine Mungu alijua na after 4 months malaika akaanza kuandika historia yako vile utaishi duniani. Maneno ya Mungu hatuwezi kuongelea, ndugu jamaa pamoja na marafiki, wazazi wa watoto ambao walipoteza maisha, tunawaambia pole kwa kupoteza wapendao. Wao ni watoto kama watoto wetu. Jambo ambalo limefanyika pale sio jambo ya kuongelewa, ila tu ni kusema ya kwamba tukue na maisha sasa tuna put in place tusipoteze maisha mengine kama hiyo. Mzazi mwenzangu hapa ni mzazi, tunaongea kama wazazi. Kupoteza mtoto sio jambo la kucheza. Umechukua mtoto umempeleka shule from form 1, from class 1 up to form 4, up to form 3, then unapoteza maisha. So mimi nasema Mungu aiweke peponi. Spool, ule umeingia kwa chama. Hebu tuambie mavazi yako leo inamaanisha nini? Yaani hii tu ni outfit tu. Yaani hii ni outfit nilikuwa natoka asubuhi kwa nyumba yangu na nikaona kuna viatu moja kale nililetewa na mshikaji wangu kutoka Ulaya Tommy Hilfiger, nikaona nipiga gani kapiga duki kutoka mpaka chini. Mbona pesa zinaingia? Mbona milango zinafunguka? Mbona tunakula pepo, tunakula pipa? Maisha yanakuwa mzuri, afya mzuri, tumepimwa tuna diabetes, tuko sawa. Si tunakula upepo ndugu yangu. Tuna hela ndugu, alhamdulillah. Dini ya Kiislamu mzuri nakwambia. Tangu niingie dini ya Kiislamu sikosangi hela kwa mfuko ndugu yangu. Hayo ni kwa naumia. Unakumbuka tukiumia ndugu yangu? Tumekaa juu ya mawe ndugu yangu. Asalamu alaykum mwanangu. Wa alaykum salaam. Alhamdulillah. Sawa, maoni yako mwisho please. Maoni yake ya mwisho. Kuna kijana mrefu sana ametokea hapa Kenya ambaye anaitwa Brad Collier. Yes. And film yake imekuja kwa haraka sana. Uko na lipi na kumwambia? Ni kumwambia kwamba unajua supposed to pale mitandaoni wana advise Bradley waache ku advise Bradley. Yeah. Siku nye Bradley alikuwa anakula maisha magumu wa kukua. Unajua some of us mtuache tukikula maisha tunajua kuishi na tunajua kuteseka. Kama wewe hujai kugonjeka nyumbani kwenu paka malaria ukatapika yellow, usini advise mimi. Kama kwenu hujai kuwa na umbo mkakutana nao kwa matanga, imeenda kutafuta chakula, umeenda kutafuta chakula kwa matanga, usini advise. Kama hujai fukuzwa kwa shule ukaenda pale nje ukasimama pale nje ukangojea mwalimu akatoka kwa class akarudi, don't advise me. Unapata hiyo point? Kama hujai rudi lunch nyumbani ukapata babako na mamako anakula, unarudi shule bila kula kitu, usini advise. Wacha kuni advise. Kama hujai kufukuzwa na mwanamke kwa nyumba Nairobi na pepo box 8 ya usiku, usini advise. Kama kwa option mpaka pote mtoto wako yupo mtoto analipoti, don't advise me. Sisi tumekula maisha, tumeishi ma hoteli Ngara, tumefungua manyumba, usitu advise mtoto mjinga mpumbavu. Sisi tunaishi maisha yetu, tukianguka tunaanguka, tunajua kuteseka, tunajua kuishi. Uislamu raha ndugu yangu, sasa kwa Uislamu sasa tuteseke. Malizia pale kwa watu wako, fans wako, waambie mafans na mafans wengi sana wanakutambua. Tunasema tu Mungu ni mkuu. Na mafans wangu, ingieni dini ya Kiislamu, ni dini. All right. Thank you, Sana. Salamat.